wanazo na kukuza maisha yao ya baadaye. Na mtazamaji, tutakuwa vile vile tunakuletea taarifa hiyo kikamilifu baadaye. Tuendelee na taarifa hizi za mbiu, na ni kwamba serikali imetakiwa kuongeza mgao wa basari ili kukidhi gharama ya elimu na ada kwa wanafunzi wasio na uwezo wa kujilipia kutokana na hali ngumu ya uchumi nchini, na kwamba wako tayari kuendelea na masomo katika vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi stadi ili kupata ujuzi unaoweza kuwasaidia kufaa katika soko la sasa la ajira. What I can encourage the government, yes, nowadays we don't all, our economy is so done and so many people are unable to go to colleges and do what they really want. What I can encourage is you may find that some colleges, students may not get bursaries or the help is for higher institution. If they can increase the bursary so that so many students can be able to join these small colleges. But if we can have some career fairs where students are encouraged.